bwana. Bwana sasa hivi umesikia bwana hii Elnino bwana vile nanyesha hivi bwana umesikia je maji mabeba Mombasa yote. Hey. Sasa hivi Mombasa iko tu Saudi Arabia. Eh, hey, na hiyo nilisikianga hadi tukiwa watoto. Hey. Hadi unajua kukinyesha. Hey. Hiyo ni Mungu anakojoa. Inakaa Mungu alikunywa uji mingi. Eh, hey, but wa hiyo uliona wapi? Siko mtandao. Oh, hey. Bwana mimi sasa hivi bwana sasa hivi hata watu wa Mombasa. Hey. Eh, ukitaka kuenda Saudi Arabia City lazima uende kwa ndege. Hey, hey. Ah, sasa hivi watu wanashui mtu mpaka Saudi Arabia. Hey. Na uliona wapi? Si kwa mtandao. Hey, that's why nasikia. Hata hii kuna vile India Ocean. Eh. Imeanza sio Kimau. Ai. Eh. Hapa sio Kimau. Mombasa imezamwa yote hizo magorofa. Si unaona Mombasa inanga building refresh sana. Sasa hii India Ocean imeenda hivyo kuna milima na mabonde huko ndani ya Ocean kutoka sio Kimau. Ai, but wa hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Oh, ndio bwana nilikuwa nasikia hata SGR. Nasikia sasa hii shark. Hizi fish zinaitwa shark. Zinakuja dimu Lolongo. Sasa watu wanashika tu shaka hapo Mlolongo zinaekwa kwa SGR. Na nimesikia hata Ruto anapanga sasa hii afungue face pond Turkana yenye mekauka ina wanafuganga ng'ombe. Sasa hii face pond ndio maana alikuwa ametravel. Eh, see that's why walinunua hizo lands. Eh, but wao uliona wapi? Si kwa mtandao. Oh, eh bwana mimi hata sasa inashtuka unajua hata nani? Hata akashagwa. Alikuwa anasema hivi vile Mombasa sasa maji imeingia Mombasa. Eti sasa Mombasa wanataka kuweka fence. Eh, wewe uliona wapi? Si kwa mtandao. Eh, na basi wewe nimenotice unaona hii Elnino vile imekuja. Sasa hii hata Dasani kampuni ya Dasani imevolunteer inapea watu maji ya kukunywa bure. Sasa hii watu wanaoga na maji ya Dasani yadi. Oh, sawa. Wanasimanga ile majenzi. Eh, sasa hii wanachota huko sasa wanataka kila mtu akue kwa nyumba anaoga na maji ya Dasani. Eh, but wewe uliona wapi? Kwa mtandao. Oh, eh bwana basi hii Elnino bwana inasaidia watu wengine bwana. Mimi kuna juzi bwana niliona tu bwana mtu bwana maji imebeba. Na ile imebeba na nduzi. Hey. Maji kateremka na yebwa na kufika kwa river hivi. Hey. Nduzi kageuka kakuwa gari. Na hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Eh, na nimenotice hata sahi hakuna network. Hata sahi ukiona ati hizi ma line ya network. Hey. Ama wifi. Hey. Si unajua maji imengoa booster yote. Hey. Imengoa kila mahali. Hey. Kutoka Londiani, Limuru, hiyo road haina network. Ai, but wahi uliona wapi? Sikuwa mtandao tu. Oh, ai, bwana mimi basi hii Elnino bwana. Unasikia bado wanasema itatanesha mpaka next year yote mpaka 2025. Si serikali ya Ruto walisema hii. Hiyo si unasikia sasa prisoners watakuwa kama raia watatolewa. Watatolewa na maji. Na hii Elnino ikiendelea, eh, serikali itabadilishwa kwa Ruto hata operate kutoka State House. Anaweza hawezi chafuare chini ya maji. Kisa fika hapa, hawezi operate chini ya maji. Vile huo jamani muongo hawezi operate chini ya maji. Hey, but wahi uliona wa. Siku mtandao. Oh, bwana, unajua hata sahi alikuwa nasema eti hii Kenya. Hey. Sasa alikuwa nasema unajua Ruto anasemanga yeye ako na vision. Hey, hey. Amesema hii Kenya Elnino ikienda hivi. Hey. By 2025, hey, Kenya itakuwa maji yote. Hey, na nimeona, sahi unaona sasa vile wanatengeza ile penye ukikuwa na kiu. Ukunye maji, sasa inataka kukua kama store. Mak penye nambeba chakula. Oh. So ukikunywa maji unaseba tu. Unaseba tu. Ndio kitu iko sasa hivi. Oh, ndio maana hata alikuwa anasema unajua akasema alikuwa anasema by next year Kenya itakuwa inapiga tu kila inchi maji. Kenya itakuwa inapiga hizo mainchi maji. Wewe uliona wapi? Si kwa mtandao. Eh, na nimesikia sasa hii exportation ya Kenya kubwa sasa hivi. Inataka kuwa maji, tunataka kuwa tajiri. Yo Elnino. Eh, but wewe ulisikia wapi? Si kwa mtandao. Oh.